guys, vipi guys, tuko hapa Langata. Na hope mko poa. Niko na kamask, homa kamenikalia kidogo. But I want to show you the gravesite of Jambis Koikai. Na nipo naelekea sasa. Niende nione venye kuko na pia wewe uone mwenye akuweza kufika huku. Huku matope bado nikaijaisha. Ni hapa tu mbele. Huku makaburi ni kibao sana. Wenye bado wanazikana huko. So that's the gravesite. So guys, so we are heading there. And tuone ndio imewekwa bendera. Mazishingine huko. Bati. So guys, that's the grave site. Maana venye huko ndani imetengenezwa. Imewekwa mabati na zinitakaa nikaa itakuwa inafunikwa. At this thing. Na bendera iko na reggae. Bendera za Kenya. Naona huko ndani imetengenezwa na mabati. Mabati na mlango hapa ya kufunika. I think sasa ataekwa hapo kufunikwa. Mbona iko cemented na ya doctor sema imekausha, so kuoza itaoza. Zile zinakaushangwa na stima. And that's how it look like. Hapo ndo Jambi Koikai, ndo nyumba yake ya mwisho. That's the last house. Na kuomba kama una watch na uja subscribe hapa Chuma Moto Media. Najua mambo itakuwa fiti. Hope umeona. Yeah, iko hivyo. Subscribe. Pia mimi ni mara yangu ya kwanza kuona mtu anazikwa hivi. Najua wengi pia hajaiona. This is my first time kuona mtu anazikwa na kabox. Unaona? Huko kwa wall imesementiwa alafu tena imewekwa kama ka box kama bati na ka box kako na mlango. Kwa hivyo hapa kamchanga hata nani kutaekelewa mchanga. I don't think so. Tukaona wanataka kufanya nini? Ndio.
Hasi kwa hapo, nataka ni kuonyesha onyeshe Kenya yote inaendelea hapa. Inatembea? Inatengenezwa bado. Waya ya kuifunika hapa itakuwa inasementiwa. Ona waya yake ndio inafanywa binding hapo. Yes, na hivyo ndivyo kuko. Tukakaa tuone nini ina happen. Ona waya inatengenezwa hapo. Ataendelea kuonyesha. Security iko tight huku. Mara kwanza kuona graphite kama hii, kwa hivyo lazima tukaeka hapa tuone. Yes, na unaona hapo ndivyo kulivyo. Acha nijipige selfie pia mimi hapa. Kama uja subscribe hapa, usubscribe hapa. Just subscribe, najua maybe huko unanijua but sasa umenijua. Subscribe tu. That's the Jambi Koikais final house. Naona ametengenezwa kanyumba kazuri. Na mimi sijaiona kama hiyo. Hapa ndo nimeonea. Na najua tuko wengi wenye tumeonea hapa. Kwa hivyo subscribe hapo kwa Chipamoto Media. Najua mambo itakuwa fit. Niendelee kuonyesha, tunataka tuone nini nafanywa hapa. We want to see what is been done here. So nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Tunataka tuone mwenye anamalizia. Piga picha hapo. Anaona mpaka ikatae kwa mapati. Rasta wanapiga picha. Tukiingia tu hapa hadi hapa ndani. Imepakwa rangi, imewekwa karatasi. Acha nitafute mtu hapa atuelezee venye kutaenda, si ndio? Ando wanatengeneza. Acha tutegee mmoja hapa tuongee naye tusikie. Tuone kuna makokoto hapo imepangwa na mchanga. Anazikuwa hapa? Kwa sanduku? Ama labda tuambiwe kama sanduku inatolewa. Yeye ndiye alisema hivyo. Hata sijui. Labda nyanya yake amezikuwa wapi?
Anyake ni huyo anakanyaga. Huyo. Sasa hapa anazikuwa na sanduku. Sanduku itakuwa hapa. Hapo ndani. Alafu tukaniki. Alafu ikorogwe juu. Eh. Ndio ku rest in peace. Sasa ukiweka kutoa, wewe utakuwa? Will you be around real you? Around 24. Don't. Ah, unataka kutoa tu. Oh, unataka kufika? That's good. Nani? Si tueleze venye sasa itafunikwa. Hapo atawekwa sanduku. Eh? Eh. Hebu tuambie hapo. Hebu tuambie venye kitakuwa. Information inakaa. Eh? Tupatie information. Wendo uko hapa. Wendo umetengeneza. Information inakaa. Eh. It's good to see. Thank you. Kiona. Mhm. Ivo sasa kila kitu na leju. Eh. Anatafuta mahali. Sasa get inside. Eh. Alafu tunafanya nini? Tuna weka reels za kuweka. Mhm. Kokoto yake kukoroga. Mhm. And then from there after kokoto then tuweka sasa nini? Mchanga on top sasa. Oh, itaweka mchanga bado. Eh, weka mchanga. Mchanga itakuwa on top. Eh. But now fast. Ndio hapo kama inaingia hapo na kwa locked hapo. And then upiga reels za kokoto. Mhm. Uweke kwa mabati, uweke wire mesh, alafu mchanga ukoroga hapo juu. Then from there utakoroga na mchanga sasa. Na rest in peace. Na rest in peace. Hey. Peace jambi. Imparable. She's a rest in peace. Yeah. Wazi, thank you. Sijaona wale na ya big. Kuna tribute hapa ya tuwa mwaka. Eh, tribute wa rasta waonge tu. Ama ni aja niwekee mic. You are ready? Tuambia. You are ready? Yes, I am. Yes, I am. Yes, I am. Rastafara. Ja live. Greetings, greetings to the Most High. So, naza samanini kuhusu jambi. Jambi ni beste. Ni mtu tumelelewa kimoja, mimi ni msemeto Kongoaro, atakaa nilihama lakini bado ni Morio ni beste, yani lazima ningi attend shule walai and we are very sorry and mourning with the family. Yeah. Sasa hivi kwa mwisho unaweza wish familia yenu ya jambi. Naweza wish you all the best na mazejo. Guidance to your Most High and protection forever. Yeah. I wish to say sorry to the family. I'm sorry for the loss of Jambi. She was a nice lady, she was a nice girl, and we love her, we still have her, and may she rest in peace. Through my husband, yes. Mimi namjua, mimi nimeshi seti kabiria. Ule ni mtu tumekuwa tu na yeye, tumegoro na yeye ungwaro grao nini. Mimi ni mtu namjua. Si ati mtu ataniambia rumba zake nimekula, nimekuwa rege zake, si ati nikuambiwa. So mimi serious tunaambiwa. Ah, ni mtu najua na ndio maana nime travel kutoka Thika nifike hii area. Mimi nimemjua through reggae music. Nimemjua for a long time and I wish him peaceful resting. Yeah, I'm coming from Rongai, but my homeland is Siaya district. Oh. Yes, sir. Yes, sir. We are all being Rasta. We are brothers. Yeah, if you see a Rasta anywhere, yeah, you see a brother. Yes, sir. That's why we believe black people, we are one people. Yeah. Yeah, man. Yes, sir. Yes, sir. Yeah, blessing. Na mimi nitoka Kinyanjui. Nimetoka hiyo mtaa ya Jambi Kinyanjui Road. Nasema Jambi jirani yangu, rest in peace. Tumemua, tumeshikumua doa kio mdogo. We are age mates, but she was the best of the best. Na ndio maana tumekuja hapa kumzika in peace. Rasta in paradise. Nikuulize tumalize. Wewe ushaiona kaburi kama hiyo? Ndio manake ni ya Jambi. Hii ni ya mama. Na ni fire mama Jambi. Fire mama Jambi. So mazishi yake, kaburi yake lazima ikuwe ni fire. Hiyo jina ameitunza tangu zamani. Ndio maana yake ni fire mama Jambi. Blessed. Yeah. Yeah.
Just my guys are the reason what it is. Kwa hivyo.